Theria huta hutio yehu yeina ku kanitha ine we we wega ta wega muini wega to wanye bo sia gututwara matuine oria no muhujia na dagitari wa githomo kiu kia oini ogwetwa Dr. Sarah K oria maya gai orare na igogona itungu inene take ria oini utuku mugima wa juma ya mweri thano gugikia juma ya mweri thatha toko ore kiharo ine kia Kasarani Indoor Arena riria rire kinyetio ni makirima ado aria marainire utuko mugima ginya mitho irarega ndare marata ho mai na dosia de riu Dr. Sara ni arabire ararugamia oini ohani ni tu ambe onania nyina na family ya oyo the na ratariria uria mami wao amarieraga mari aire tu atato akameraga memenyerere taki amu ate mahutio tu ne mwanake oguo okuhutio gwiki no yu mundu akugia oho matu mogutaha mai mami wao amaumaga thutha akehitha karimaini amona na anake masoka akamacirithia akimoria acio ni amauma nao na oho atiriria kwao kwaga onake niguo amakipubisi amaigataga amaroretie ya kanitha mathie magatungate riu kai hau niho utungata wao waumire amu ciana icio ithathatu amwe ni ahunjia aria angi ni aini ona angi mahikitio ni mabisovu taigua yohoro haha we wigue nginya uria mami wao aracokire aramahunjiria ngwika atia nie woi kai mwathani tafuata nyuma hivi kuangalia. Kuangalia. Huyu ndiye alikuwa ameniambia, aliniambianga nikiwa teenager, uguzaguzwe na vijana, ulete mimba. So mimi nilikuwa najua nikiguzwa hivi na kijana mimba. Oh, utahutio. So mimi niliogopa hata kuguzwa. Maana niambia uguzwe tu, uguzwe. Sasa nilikuwa najua kijana alikuwa ananikaribia, wewe usiniguze wewe. Mimi sitaki mimba. Huyu. Na tulikuwa tukienda mtoni maana najua vijana wametufuata. Anakuja mahali palikuwa mtoni unaenda hivi juu alafu unateremka. So anakuja hapo juu hivyo. Si nyinyi mmeshateremka? Mnachota maji hapo hivyo mkipiga story. By the time unapanda hivi
amekaa hivi. Sera hii. Ni asio mwena sio, mwenao. Yani Sara, nani hao mko nao? Ametulea hivi. Na ndio maana leo tumesimama. Bwana Yesu asifiwe. Waseme tu majina yao, masista zangu na ni, wote ni mapasta. Na ninaomba Bishop Ketahi akuje maana yeye ni mume wa mmoja, is my brother in love, please come. Imagine tumebarikiwa. Alafu last born wetu second na fourth born na fifth wako hapa. Lakini last born wako wako wapi? Akuje hapa huyo last born mumuone. Kibia hapa, bio wewe ni kadogo. Acha uone ka last born. So tulizaliwa tukiwa sita. Unajua ni vizuri familia yako kukusupport. It feels so good. Kwani are you jealous? Oh. This is the last one. Woo! Oh, shukurani zangu. Baba zipokee. Nimekuja kusema. Shukrani zangu nazileta kwako. Nimekuja kusema asante. Oh, shukrani zangu Baba zipokee. Nimekuja kusema asante. Baba kwa neema yako, kwa neema zako. Nimekuja kusema asante. Oh, kwa ushindi wako kwa nguvu zako Baba. Asante. Asante. Nimekuja. Nimekuja kusema. Asante. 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 Nimekuja. Tumeshukuru sana, tumekuja kumwambia Bwana asante. Haleluya. Matendo yake ni makuu. Kumbe hata Nazareti kunaweza toka kitu kizuri. Haleluya. Kumbe watoto wa mtaa wanaweza inuliwa na Bwana. Kumbe Mungu hana kipendeleo. Haleluya. Huyo ndiye Mungu wetu, tumekuja kumwambia asante. Tumekuja kujiangalia neno la Mungu likitimia. Ya kwamba nitawainua kutoka mavumbini na nitawapandisha juu, na pale juu mtakula pamoja na wafalme, kiwa mtatii, kiwa mtazingatia sheria zangu. Bwana ni mwaminifu, atatenda hivyo. Naitwa Pastor Esther Washira, nimetoka pande za Kitengela. Bwana amenituma Kitengela, pande hizo ndani kidogo Masaini, na hapo ndipo tunawakisha moto. Kija tukichukua mnara hapa, tunaukimbisha pande ule, na Bwana wetu anaonekana. May God bless you so much. Amen. Jina la Yesu lipewe sifa. Maajabu haya ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia Ibrahimu, nitabariki hata uzao wako. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakati wazazi wetu waliingia katika injili kwa sababu walikuwa wachungaji. Tulilelewa na wachungaji. Bwana asifiwe. Hawakujua kama hayo madhabahu yatafikia watoto wao. Na ni furaha kubwa wakati tumekutana kwetu, huwa inabidi tunaachia wa firstborn ambaye ni Sara K, manake sisi wote ni wachungaji. Kwa hivyo tukianza kusema nani atanena, kila mmoja anaweza nena, na tunashukuru Bwana. Kile kitu ninataka kusema ni kwamba akisha moto kwenu, Bwana asifiwe, hakikisha kwenu kuna madhabahu ambayo yatafuatwa na uzao na uzao. Jina la Yesu lipewe sifa. Hapa ni mahali tu pa kutoa mwanga. Hakikisha utatoa mwanga hapa. Kama kwenu hakuna madhabahu ya Mungu, ama iwe iko, endo uongezee moto. Kama hakuna, nendo uyatengeneze. Yale yatakao lea uzao na uzao ujao. Naitwa Pastor Ann, na mshukuru Bwana.
ni nini hiyo wanapaga kinyume na wewe? Basi ujue shida na matatizo hayatakuja mara ya pili. Whatever you went through, shida ambazo ulipitia, tumehubiriwa siku ya leo kwamba imetatuliwa tayari. It will not come a second time. Ukiona inakuja ujue ni kupita inapita, si kwako inakuja. May God bless you. Watoto wakiongea simama na yeye atu pia na yeye anaweza kaa. Ati last born ya uge. Useme nini? Unajua mama alikuwa anataka kunifeed niongee mbele ya hawa. Sasa ingekuwa kesi. So nimeimba wacha niongee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ndiye last born. Forever si mnaona sasa hakuna mwingine anaweza kuja. Lakini kuna mwingine alikuja akachukua last born wangu. Sasa mimi sionekanange kama mimi last born. Sasa alikuja akauchukua tu hivyo na nikakubali, nikakubali. Bwana asifiwe. Napenda Bwana kwa sababu ya kuniokoa. Nilikuwa nanongonezea my sister nikimwambia sijui kama anaweza kumbuka this vision about 10 years ago when we used to meet as a family na tunaongea juu ya this. And that time it used to be like ndoto. Mpaka mama kaimba wimbo moja aliuita kama ndoto, kama ndoto. Mimi nataka kuku encourage. Don't despise that small vision that you have. Hiyo unaona ambayo hata ukiambia mtu anaona kama ni mafikiria zimetoka kidogo. Ufikiri or like you're joking. Whatever you have, omba. Na kama vile Biblia inatuambia, andika. One day you'll be standing as our mom is standing here na useme ya kwamba kweli imefika. Na Bwana awabariki. Wacha mama Sara sasa salimiane. Bwana asifiwe. Teka yuko mke na mama. Hebu fanya hivi mkiwa na furaha. Bwana asifiwe. Todoka ile mwana. Kwa sababu Mungu ni mwema. Anajira kama yeye ni mwema. Na yeye hakui mzuri wakati. Mungu akikupenda akupende leo. Ni milele na milele. Nataka kukuambia tafuta Mungu leo. Akisha kuwa rafiki yako hata kuacha. Nataka ni nene neno moja tu. Maana nikitazama naona wote ni kama ndio mnalea watoto wadogo wadogo mnao. Nataka kuambia wale wanalera, wanalea. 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 Nataka kusema hili maneno haya. Maana haya maneno yameandikwa katika Biblia. Na niwakijire hida. Na kulifika wakati. Ukiongereka ingine ikaongezeka. Kuko watu madiaga Biblia haya maneno kwenda le. Hivyo watu wanaendanga Biblia mdonito okay. Hallelujah. Haya Biblia mtu atakwenda. Unaacha mahali Biblia pahali wewe utaki. Akaubaka utalora. Anasema hiyo rarua. Sasa hiyo Biblia unararua hiyo karatasi moja. Na sasa tunaona ya kwamba kuna makaratasi haiko katika kitabu cha Methali katika Biblia. Kwa sababu mmeshikisha kurarua. Ambaye inasema zoesha mtoto njia iliyo mzuri. Na hata atakapokuwa mzee hata iacha. Odoria ni karumaneleria na kiugo geke. Na pamoja na hiyo inafuatana na hii. Tokaiye mwana wa jumbe. Ya kwamba usiweke kiboko chini kwa mtoto. Na ili umweke vizuri anapokuwa. Hautarora. Na sasa hiyo umerarua. Sasa katika Biblia zenu hazina hizo makaratasi mbili. Ndiposa mnapelekwa kotini na watoto. Mkichapa hao watoto. Na ndiposa mnapelekwa mahakamani.
Kwa sababu mtoto kama ajisikia wezi enda kanisani, anasema ya kwamba ako na haki yake kwenda kanisani ama kuto kwenda. Na siku ya leo ninawaambia hivi, ikiwa hamtarudisha mshone hizo makaratasi mlirarua, mutaendelea kustakiwa na watoto wenu. Watoto wenu wakicheza watawachapa. Anakuamrisha leta title D. Title yale yangu kati yako. Eh, title D ni babu sio enu. Kwa hivyo utanipatia. Na ni mtoto wako anakuambia. Tukijua hivyo, wacheni tuende tununue Biblia mpya. Abazo hazijararuliwa hayo makaratasi. Ziko na makaratasi zote. Zoesha mtoto njia iliyo nzuri. Na atakapokuwa mkubwa hata iacha. Wacheni mara ya mwisho niwaambie kitu moja. Kwa wapi huyo? Hiyo hadithi ambayo mnasimuliwa mara mingi na Sara. Huyu aliwame akena. Huyu alikuwa mdogo sana wa miaka 4. Na basi yake si yako ina. Na wakati wake ukifika wa kuimba. Na akirukira wero. Alikuwa hawezi fanya kitu kingine. Hapo inagera kawebo to gadikereria. Alikuwa anatuimbia tuimbo na tunasikiza. Kawebo kera kwatere. Kawimbo kalikuwa kanaimbwa. Utoro wadeno. Ni mwela kulia mwe. Nare ange monaga. We moru. Hata leo amebadilishwa pia na keyboard. Alitoa hapo katika kazi ya Bwana. Mungu wetu na wabariki. Amina. Makofi, makofi, makofi. Jerry Fotera, seseni ya musenene koku mahadhini wa YouTube. Gekuri ya nagete yotu kia wangu subscribe, go share na go comment kia doa video ino. Nandukari gani roni kutrumirira dhini wa TikTok na Facebook. Musenene koni, jitago musenene ki, wiga tu.